Rundo kubwa la kifusi ndilo limesalia mara baada ya kuanguka kwa ghorofa ambalo lilikuwa linaendelea kujengwa huko Lagos nchini Nigeria siku ya Jumatatu. Baadhi ya wafanyakazi wamenaswa ndani ya kifusi hicho na baadhi yao wametoweka, na kwa mujibu wa maelezo kutoka kwa wafanyakazi wawili wa ujenzi kutoka katika eneo la jirani, wamesema kuwa takriban watu 100 walikuwa wakifanya kazi ndani ya jengo hilo hadi lilipofikia hatua ya kuanguka. Mfanyakazi mmoja wa ujenzi katika eneo hilo amesema kuwa amebahatika kutoka katika eneo hilo ndani ya muda. Matukio ya kuanguka kwa majengo nchini Nigeria yamekuwa yakiongezeka kile iitwapo leo, huku kanuni za ujenzi zimekuwa zikitekelezwa chini ya kiwango, na chanzo cha kuanguka kwa jengo hilo hakijawekwa wazi kwa haraka hadi kufikia sasa. Shirika la usimamizi wa masuala ya dharura nchini Nigeria limesema kuwa kifaa cha utambuzi wa maisha kimetumwa na wahusika wa kwanza ni wale waliokuwepo eneo la tukio. Naitwa Zena Kasim na hii ni Quality News.